Katika video hii tutajifunza namna kuhost database na kuhost mafaili ya PHP. Of course, mafaili ya PHP ndio yanatumika kuaccess database, ima kuselect data, kudelete, kuinsert. So hii ni database ambayo inaitwa ni diary, jina la database, na database hii ina run katika local host. Kwa hivi kama kuna mtu pingine anataka itumie database hii na yupo mbali, hawezi kwa sababu database ina run kwenye computer ya mtu binafsi, yani local host. Mpaka pale ambapo utaenda kuihost database hii online. So kitu cha kwanza tutaihost database yenyewe online, lakini pili tutahost mafaili ya PHP. Mafaili ya PHP inapatikana kwenye local disk C. Ukiingia kwenye local disk C utaingia kwenye directory inaitwa XAMPP hypertext documents, yani htdocs. Alafu utatafuta wewe mafaili yako umeyaweka wapi. Mimi yangu nimeyaweka hapa. Haya mafaili ya PHP nikiyafungua, of course yanafanya kazi ya kui access database hii hii inaitwa diary. So kuna mafaili ya PHP ambayo yanafanya kazi ya kuconnect na database hii, kudelete data, kuedit, ku of course no, wewe mwenyewe inategemeana na wewe una system yako inafanya kazi gani. Inategemeana na kazi ya system unayofanya na utakuwa na mafaili ya PHP kulingana na. Lakini dhumuni kubwa sasa ni kuyatoa haya kwenye localhost, haya mafaili ya PHP kuyapeleka online na kuitoa hii database MySQL na yenyewe kuipeleka online, afu zikalinki kule. Yani zikaweza kuonana. Okay. So now utakuja kwenye Google, utaandika WordPress kama kawaida, utakuja kubonyeza hii link ya kwanza. Utakuja kubonyeza hii button ya login. Utakuja kulogin kwa kutumia Google. Ikitokea dialog box namna hii, utajust kubonyeza close. Na ikitokea nyingine kama hii, of course kwa ajili ya kutaka wewe uingize password ambayo ni strong na nini. Lakini kwa sasa unaweza ka click close, na hii hapa unaweza ka click close na inaofuata wali detect kwamba password uja specify. So na nyona click close. Hii ni dashboard na hii site inaitwa WordPress. Hapa kuna tools nyingi. Kuna hii domain manager, kama unataka domain name unapewa ambayo ni free kabisa, lakini ni subdomain na unaweza kununua. Hii ni so utabonyeza hii hapa file manager, utakuja kwenye hosting tools, utakuja kubonyeza hii file manager. Hii hapa. Lakini kabla hujabonyeza file manager, unakuja kwenye hosting tools hapa, unachagua domain manager kwa sababu lazima usajili domain name kwanza. So nakuja hapa kwenye kusajili domain name. So domain name hii ndio itakusaidia wewe kuweza kuhost mafaili ya web haya PHP. Sababu huna pa kuyaweka isipokuwa kwa kutumia hiyo domain. So hapa nitachagua tu free domain kwa sababu hii hapa ni top level domain na .com, of course zote ni top level, natakuwa ulipie. Lakini kwa sasa sisi tutachagua hii free subdomain. So nitatengeneza hapo my php project web. Hii itakuwa kama ndo domain name. Na hii ni address ambayo itapatikana hii domain. So unaweza nikabadilisha hapa nikachagua science on the web.net nikaiklik yoyote hapa, lakini zote hizi ni low level domain manake au subdomains. Kwa hiyo nikichagua hii yoyote nitakayochagua. So utaandika jina ambalo, of course hii ni kama una host website tu, sababu hii ni kama ni domain name hapa unachukua ya free. So hapa unaandika domain name, jina ambalo system yako inaitwa, mbele watamalizia wenyewe. Yaani huwezi kufanya custom hapa sababu hii ni free. By then una click create. So kikataa kama hivi manake kuna uwezekano kuna mtu tayari anaitumia hii sababu hii ni address ya website. Of course na kila address ni unique. Kwa hiyo kikataa hapa basi manake hii inatumika. So cha kufanya ni kubadilisha tu. Hapa naandika 2021. Unaongezea hapo. Na yenyewe pia kikataa basi una hivyo hii inatumika. Hii site kuna mtu anatumia hii address. So unabadilisha unatumia jina. So nimeandika jina hili hapa. So just bonyeza create. Nibadilishe jina, niandike 2022 for example. Sasa lazima iwe unique. Let's change, chagua hii hapa. So nimechagua hii hapa. So na click create.
So imekubali. So by then nikiklik open website. Hii hapa nikiklik open. Of course hakuna chochote ambacho tumeupload kwenye hii hapa address. Ukija kufungua website unakuja kukuta inaonekana tu empty hivi. So unakuja kwenye hosting tools, unakuja kwenye file manager. File manager ni kama unavyoona hii directory ya XAMPP htdocs. Na hapa ndo hiyo file manager. So unakuja kwenye ile domain tuliyotengeneza, unaifungua domain ambayo tuliitengeneza hii hapo. Alafu unabonyeza upload, unakuja kuya drag haya mafaili ya PHP haya. Una adjust kuya drag hapa. Alafu una click upload. So haya hapa. So haya mafaili kumbuka nikitaka kuya access sasa hivi. Yani nikija nikibonyeza hapo, nikitaka kuya access sitaweza kwa sababu ili file la connection lina connect na database. Alafu database yenyewe haijitengeneza. So ili file nitakalifungue lita display errors. So niki just kuli double click ili file, afu unaja ku click address hapa kuichukua hii address sababu ndo address ya hilo file ya connection.php. nikija ku paste hapa afu niki click enter, so na li access ili file la connection.php. unaona inaleta error namna hii, imeshindwa ku connect kwa sababu database haijatengenezwa. Of course, so nitachokifanya nitaitengeneza database. Nitakuja kwenye hosting tools hapo, kisha nitakuja kwenye MySQL database hii hapa, nitaibonyeza. By then hiyo of course nitai close tu sababu inanidai password tu, haina shida. Hapa database yangu, kumbuka database jina, of course hii ni local host, jina la database ilikuwa linaitwa diary. So hapa na mimi naandika jina hilo hilo diary, lakini tukumbuke kwamba hii ni server ya online na kila mmoja anatengeneza database yake. So database inatakuwa iwe unique kwenye server. Na ili kuweka unique huo, wenyewe nyuma anakuwekea tayari namba fulani ili kuonyesha endapo kuna mtu wa database kama yako majina yamefanana, itofautishwe database yake na yako kwa kutumia hii ID hii ya nyuma, hii namba ya nyuma. So database password mimi just naandika tu Dodoma. Dodoma 2021 afa na confirm hapo. Dodoma 2021 na confirm password. Hii ni database version, of course haina shida. Na create database password, of course hazija match. Dodoma 2021 na hapa Dodoma 2021. Zile na click create. So database has been created successful hapo. Na nikishuka chini tu kidogo hivi nakuja kuona details za database yangu ambayo nimetengeneza hizi hapa. Nikibonyeza chiki alama cha msalaba hapa, unaona inabonyeza hapa information. Hizi ndio details ambazo nitazitumia kwa ajili ya kuconnect na file la connection.php. So nikija hapa kwenye hosting tools hii hapa, nikija kwenye file manager, ngoja ni click kwa nifungue kwa kutumia pad na nyingine tab nyingine. Hapa nikilifungua lile file la of course la connection.php hili hapa, kumbuka hii nimeiupload kutoka kwenye local host. Kwa hii sehemu ya local host na just kuifuta hii. Na fusta kwa sababu hapa tayari nimeshapewa host name. Host name anaitwa database host. Hii ni host name. Jina ni hili. So na just kulicopy na paste hapa. Alafu database user root. Root ilikuwa ni kwenye local host, lakini huku user yeye ameshakwambia user ni huyu hapa. So user ni hili jina la database yenyewe ndo user mwenyewe. So na just kutoa hiyo root kwenye file la connection, una paste hiyo. So ngoja nisogeze hivi ka hivi. Database password tuliweka Dodoma 2021. Hili jina la database ni diary, lakini huku wali add namba zao nyuma. So just ni copy tu database name yote ambayo ni hii database name, niji ni paste hapo kwenye hiyo. So vinavyobaki vyote hivi unaacha tu hivyo hivyo, wala vina issue yote. So hapa nikifuta chiki pande, nataka ni test je ime connect. So if variable connection, variable connection, yani manake hii ni boolean expression, yani ikiwa ime connect basi ya display to echo message hapa kwamba labda echo
Labda nimwambie you are connected. So niandike hapa connected. Just nikuze. Ikiwa variable connection, kwa sababu hii variable connection ndio ina connect hiyo database yenyewe. Sasa ikiwa ime successful, manake if variable con, manake hii ni boolean. Ya kwanza itaita ni true, ya pili manake hii ya pili itakuwa ni else, hii ita return false. Connected is an else, just echo. Hapa naandika tu labda error, manake haija connect kwa kifupi. Una save changes, unabonyeza tu hapa save. Manake ukishabonyeza hapo basi na save changes. Lakini still bado database tuja ya upload. So unakuja hapa kwenye hii database yetu hii, sehemu ambayo tulibonyeza mara kwanza ilikuwa ni information. Waje kubonyeza hii imeandikwa PHP my admin. So kibonyeza hiyo PHP my admin, itafunguka PHP my admin hii hapo. Na database yetu ya diary hapa imetengenezeka, lakini still hakuna table yoyote. So hapa unaweza kutengeneza table manual. Jina la table kaandika hapo na columns kazi specify hapa. Lakini kwa sababu huku kwenye local host tayari tunayo database complete, ni just kuiupload database tu. Ikiwa na table ya events na yauza. So maana yake hii tuta just kuidownload hii database, na kisha tutakuja huko online tutaijifanyaje, tutaijust kuiupload. Kuidownload unabonyeza export. Sasa unachagua file extension ya JSON, unabonyeza go. Itaidownload hiyo database. Lakini kipindi unaidownload, hakikisha umeclick database yenyewe. Si usije umekaa umeclick hizi tables. Then na just kui database yenyewe ndio inaitwa diary. Of course na click na yamisha, sorry. Just kui cut hapa, kuileta kwenye desktop. Naileta kwenye desktop na paste hapa ili niweze kuiona kwa urahisi. Then nakuja kwenye hii online, hii ni online of course. Ninacho iupload mimi ni ile database ambayo nimeidownload. Kule niliexport, huku na import. So nakuja kubonyeza browse, choose file hii hapa. Diary kwenye desktop na double click. By then na click glow. So inazigenerate zile tables zile. So hizi hapa. So table ya events hii hapo imeshatokea, table ya users hii hapa. So lile file la connection sasa litaweza kuiona hii nini? Hii database hii hapa, kwa sababu tayari imeshakuwa created. So nikija hapo hapa kwenye lile file la connection, niki unaona connected. Kwa nini? Kwa sababu imedetect database ipo. So of course nikirudi hapa kwenye hii hapa, nikirudi back hii hapo, nikitaka ku access hii select, hii inatumika kwa ajili ya kufetch data, hii script kufetch data. So nikitaka ku access hili file, maana nitakuja hapa tu hii connection.php nitaifuta, nitaandika select .php kwa sababu nipo kwenye directory ile ile. Kumbuka hii ndo web address, yeyote kimpa link hii ana access database hiyo. So nikiklik enter imeselect, umeona? Kwa una test mafaili yako yote of course ili ujue yanafanya kazi, kwa sababu huko online kuna changamoto nyingi. Unaweza kashangaa kuna baadhi ya code hazirani. Lakini ukija kwenye edit event au kwenye delete au kwenye login, hii hapa kwenye script ya login, nikifungua script ya login, script zake ni hizi hapa za PHP. So ukija hapa una just kui hii hapa unaandika tu login.php. Nikiklik enter, umeona eh? Wakati huku kwenye local host inawezekana hii error haikuepo. So una just kuiangalia hii error inahusikana na jambo gani. Anasema line number 2 kuna shida. So unakuja kwenye hiyo script unatafuta line number 2. Unaona line number 2 huku aliconnect humu. Kwa hiyo inatoa naandika include lile file la connection . So naandika pale just connection.php. So of course hii ni method include, lakini ipo nyingine inaitwa require. So zipo mbili, unaweza kutumia require, unaweza kutumia include, lakini zote zinafanya kazi moja. So nikibonyeza tayari huyu mtu just tunachukulia milogi hii, kwa sababu hii ni just script za PHP. Ili kutesti kama mtu amelogi in, basi unaona hapa hamna error yoyote. Kwa maana yake
hii kama ni API tunaita, application programming interface, hii ni kama API. Ina connect na web kule au na applications za Android. Kule kwenye applications za Android ndio italeta output yenyewe. So, lakini huku just a PHP script italeta tu hivi kwa sababu haija execute chochote. Right. So, kwa mfano sasa unataka uaccess hii database tena, utaaccess vipi? Ukifungua award space, ukilog in yani, utakuja kwenye hii interface ambayo tuliingia kwa mara ya kwanza. Unaenda pale pale kwenye host controls, unakuja, unaweza kaja kwenye PHP myadmin directly. Ukija huku itakudai password, lakini we nakushauri sasa uje uchague tu hii hii hapa host controls kwenye MySQL database. So ukija huku inaweza kukudai password ikakusumbua kidogo. Ukija hapa hii close hapa kwenye hii database yako, hii njoo kwenye PHP na admin. So hivyo ndo ambavyo unaweza kuihost mafaili ya PHP na database yake online. Sasa haya mafaili utaaccess vipi kama unatumia Android application au unatumia website? Of course haya mafaili yapo kwenye yapo hapa. So haya mafaili ya PHP haya hapa yapo kwenye directory hii ambayo tulitengeneza, hii ni domain name. Utaaccess vipi haya? Kuaccess ni simple. Endapo unatumia Android application, utachokifanya ile sehemu ambayo umeandika URL, of course URL utasoma IP address ya computer. Labda niseme tu string requesting host string URL. Of course kwenye Android tunatumia kitu kama hiki. Ni sawa sawa na una press URL. So kwenye Android itasomeka labda 192.168.2.1 my project. Hii ni directory ambayo itakuwa kwenye example. Labda login .php. Kwenye Android inaweza kusomeka address ya namna hii pale ambapo hiyo page ya Android inafanya kazi ya login. So nini utafanya? Utachokifanya unatafuta page ya login yenyewe hii. Of course ilikuwa ni hii page ya login, una just kuicopy hii address nzima nzima, waje kuipaste hapa, basi itakuwa namna hii. String URL sawa na yep. Kama ni activity ambayo kwenye Android inahusikana na kuselect to data, basi utatafuta script ambayo inahusika na swala hilo la kuselect data. Of course ipo hapa, inategemeana na wewe project yako inahusu nini. So nitakuja kuichukua hii select.php ili niipate address yake. Nataka kuidouble click kama nataka niifungue hapa, naweza kuedit zile code, ukaja kuipaste address yake kuanzia hapa. Hii directory inachana nayo nyuma, hii path ya chaanzia hapa, una copy chi kipande chi hiyo kiipaste kwenye browser, atakupeleka kwenye hii ya select. Just kuipaste hapa, paste and go in select data. So hii manake kama una Android application design ambayo page hiyo inahusikana na fetch data, labda unaweka address ya namna hii select. So italeta data lakini zitatoka kwenye server. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ka host website yako, sorry, mafaili ya PHP pamoja na database ka host online. Vinavyobakia unavifanya kawaida. Ukitaka ku sorry ni hapo. Ukitaka ku select data hapa, una just ku select, unakuja kwenye SQL, unaandika SQL zako select all from hiyo hiyo na data zitatokea. Ukitaka ku delete, manipulation zote unazifanya hapa. So tukutane katika video series inayofuata ambayo inahusika na database hosting kwa kutumia AWS space.